Eji flani imekwenda kidogo ila so sana, umri flani mshangazi, au sio? Bana, kama utakuwa mfuatiliaji wa kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, bila shaka utakuwa umejionea mengi 2025, lakini pia na miaka mingine ambayo imepita. Sasa kama unakumbuka Disemba 29, Harmonize alimvisha pete ya uchumba kwa mara ya pili Kajala, na kuweka wazi huba lao kwamba kwa this time around wapo serious na mapenzi yao. Sasa tumeingia 2026 wakiwa tayari ni wapenzi. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea mitandaoni na Harmonize mwenyewe sasa ameamua kuya address mambo yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye mtandao. Sasa Januari 23, Harmonize ameweka wazi kuwa kwa hivi sasa, kwa ambayo wameyapitia kwenye mahusiano yao, hawahitaji ushauri wa kiumbe yoyote yule, kwa sababu kama mtu ana ushauri juu ya penzi lao, basi uchukue ushauri huo akaupeleke sehemu nyingine. Kwa hiyo Harmonize amedai kuwa ushauri mwingi unamchanganya mpenzi wake Kajala, lakini pia ameaddress swala la media na watu maarufu au watu mbalimbali kuzungumzia penzi lao lililopita, yani kuzungumzia na kuposti mambo ya nyuma ambayo yaliwahi kutokea kwenye penzi lake. Amesema mambo hayo yameshapita na kwa hivi sasa hayana maana tena, kwa sababu ameamua kuwa Kajala awe mwanamke wa maisha yake na anataka kuishi naye, kufunga naye ndoa kwa sababu anampenda na anamheshimu. Kwa hiyo amedai kuwa mambo yaliyopita yamepita na kwa sasa yupo kwenye wakati mzuri yeye pamoja na mwanamke wake. Na Harmonize amediriki kabisa kusema kuwa kapo yao ni kapo ambayo watu wanaipenda, lakini pia wanaifuatilia kitu ambacho yeye kinampa furaha na mpenzi wake kinampa furaha, lakini mambo ya ushauri hataki kuyasikia. Yaliyopita yamepita, tugange yajayo. Alright, bana, huyo ni Harmonize ameamua kuaddress vitu kama hivyo hapo. Wewe una ushauri gani? Lakini amekataa ushauri. Drop your comment hapo, you already know. Stay tuned.